Hey, yo people, today is a special day to me. It's my birthday and I'm with my baby, the love of my life. Somebody who has always been there for me through ups and downs. Una posto wapi? Yeah, in your IG na nipoa nimekuwa nawe hapo. My yo, girlfriend. Yo people, today is my best friend's birthday. Seriously. Imagine. See the best. Roger. Umse anatan. Bado natan? Natan 23 sai ya. And she's my baby. Bila nimewambia. Where? Just ignore her. So. Ati baby. Where me, I'm not your baby. Silenza kudate lini. So nini, ay? Tibuika ini. So tunarecord nini kama wesi baby. Kwani mimi ndo nilikuwa nimekopa record. Na sisi serious. Tuko wawili hapa, so. So kwani zume niambia uko na nini mzinga leo nikuje nikoni. Sawa basi. Let's see lazima tuirecord. Si uende. Kwani nataka kwa video yangu wewe. Ni mbaya na wewe. Tibuika video vizuri. Nakwenda kondo.